Seka magonjwa ndio hayo kila siku na moja kati ya hospitali kingine ni kama kanakumbuka na kao kanaenda hospitali wote ni mmoja wanawekwa baba mpaka nashindwa ni nini shetani ananisumbulia hivi ndio maana baba nalia wazazi wangu wanalia njaa hata kulisha watoto na kuwa ni shida pia marafiki wanalia kila mara mara Yo mana papa nalia Ninalia papa ninalia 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 Ninalia Baba ninalia, nalia, ninalia, baba ninalia, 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 wagonjwa baba Baba wanalia Wagonjwa baba Baba wanalia Wafungwa baba Baba wanalia Biwete baba Baba wanalia Ninalia Baba ninalia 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 Nalia Ninalia Baba ninalia Ninalia Baba ninalia Ninalia Baba ninalia Ninalia Baba ninalia Baba tunalia Ukienda kila hospitali watu wamechaa ndani bado unafikiria ni mkutano ama ni nini
amefanya kama garage. Gari kiharibiki kifika huko unapeleka garage unaweka. Na hospitali imekuwa kama garage. Mtu analala hapo dakika mbili unasikia amekufa. Ndio huyo amewekwa hapo machere. Eh baba. Wafungwa ndio wanalia baba. Wamefungwa miaka mingi. Ni bangi na futa, lakini sio bangi baba.